Nini hukumu ya ndoa ambayo ni batili? Kwa mfano kwenye kipengele tulichopia tulisema kuna masharti ambayo ni mabaya, na ndoa pia ikifungwa ndoa hiyo itakuwa ni nini? Ni batili. Sasa nini hukumu ya ndoa ambayo ni batili? Ina maana ndoa hii tunasema haikusihi. Hukumu yake ni nini ikitokea imefungwa ndoa kama hiyo? Mfano, mtu ameoa mwanamke ambaye yeye ni haramu kumuoa. Ameoa mwanamke, imekuja kugundulika mwanamke yule ni dada yake, baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja au mama mmoja, au dada yake wa kunyonya. Leo ameoa, lakini baada ya mwaka, baada ya miezi 6, baada ya miaka mingapi, imekuja kujulikana kwamba yule mwanamke aliyemuoa yeye ni haramu yake, ni maharimu yake, ni dada yake wa mama mmoja. Nini hukumu ya hii ndoa ambayo ilifungwa leo? Tunasema ndoa batil la itibara la, haina mazingatio, haizingatiwi yani ni ndoa ambayo tunasema haipo, haizingatiwi. Kwa hiyo ikitokea watu wamefunga ndoa ile ikagundulika kuwa ni ndoa batili, basi baada ya kugundulika kuwa ni ndoa batili, fala yahtaju ila talaqin wala faskhin, ndoa ile haihitaji kutoa talaka wala haihitaji kuivunja. Maana yake ni kwamba ile ndoa haipo, imeisha. Baada ya kugundulika, maana hapo imeisha, kila mmoja aendelee na nini? Na maisha yake mengine. Mfano, mtu ameoa, baada akaja kugundua kwamba yule ni mke wa mtu. Ameoa, baadaye akaja kugundua kwa yeye aliyeoa ni mke wa mtu, kumbe hajaachika. Walitengana tu hawa watu, tulisema siku ile. Wametengana tu, baada ya kutengana miaka 2 mitatu mtu akaamua kuoa. Baadaye ikabainika kwamba kumbe ni mke wa mtu. Ndoa hii tunasema ni batili. Kwa hiyo baada ya kubainika tu, ndoa ile inakuwa imekufa. Haihitajiki kwamba huyu mwanaume tena atoe talaka nyingine. La, wala hakuna talaka nyingine ya kutoa. Wala hakuna kusema kwamba twende kwa kadhi tukaivunje ndoa, wala haivunjwi ndoa. Maana yake ni kama vile hakuna kitu. Kwa hiyo haihitaji talaka, haihitaji kuvunja ndoa, wala yajibu bihi idda, wala hakuna eda ya kukaa kwa yule mwanamke, wala mahara, wala mtu hawezi kutoa mahari biduni alwatu, kama alikuwa hakufanya naye tendo la nini? La ndoa. Yani kwa mfano, pengine mtu yeye alikuwa hajui kwamba ni mke wa mtu, lakini akaja akaoa. Walikubaliana labda pengine mahari 2,000,000. Bwana, lakini nitakulipa tuoane, itakuwa deni, nitakulipa baada ya miezi 3 mbele. Baada ya wiki 2 ikagundulika kwamba yule ni mke wa mtu. Maana huyu bwana hatowajibika kulipa ile mahari. Lakini kama ikiwa hakufanya naye nini? Tendo la ndoa. Yani kaoa saa hizi, labda nitumieni, labda pengine mtu yuko Dar akamtuma, bwana fulani niolee huko Iringa. Amemuolea, baada ya kumuolea alivyotumwa yuko njiani, simu zinapigwa, wewe bwana ambao umeoa mke wangu na unamsafiria leo unamtorosha. Kuweka nani, ikagundulika kweli ni mke wa mtu. Maana hakufanya naye tendo la ndoa. Hapa hatawajibika kutoa mahari wala hakaieda wala chochote. Lakini ikiwa hawa watu wamefunga ndoa batili na wamefanya tendo la ndoa, wamefunga ndoa batili na wamefanya tendo la ndoa, basi mwanamke yule atalipiwa mahari, ile mahari ya mfano, kama ikiwa hakupangiwa, na kama ilikuwa amepangiwa maana yake atalipa hiyo mahari waliokubaliana. Lakini ndoa yetu tumesema ndio kama hivyo itakuwa ni batili. Hawa watu watatenganishwa haraka baada ya kugundulika, na yule mwanamke kwa sababu tayari alishafanya tendo la ndoa na yule mwanaume, atawajibika kukaa hedhi moja kwa ajili ya kuangalia mfuko wake wa uzazi una chochote au hauna. Atawajibika akae hedhi moja, kwa maana atakaa ada yake kwa mwezi mmoja. Lengo ni kwamba kujua kuna kitu au hakuna. Sasa tutaenda sisi kupima tu, tutaenda maabara tutapima ana mimba au hana mimba. Sheria haikusema ukapime maabara. Tunataka ufanye nini? Ukae hedhi moja. Ni kipimo sahihi kabisa kitakachotujulisha. Kwa hiyo
Ikitokea mtu kaoa mke wa 5, tunasema hiyo ndoa ni batili. Kaoa mke wa mtu, tunasema hiyo ndoa ni batili. Kaoa mwanamke ambaye ni haramu kumuoa, tunasema hiyo ndoa ni batili. Kwa hiyo hawa watu kama walishafanya tendo la ndoa, maana watatenganishwa haraka. Mwanamke atakaa mwezi mmoja, kwa maana hedhi moja, alafu baada ya hapo anaweza akaolewa na mtu mwingine. Anaweza akaolewa na mtu